Yesu aliwaambia endeni mkaponye wagonjwa. Endeni mkafukuze mapepo. Endeni mkabariki watu. Na mkafungue watu. Mkawahubirie habari njema. Sasa namtuma na fullness of grace of gospel. Wale watakuwa wagonjwa wapone. Wale watakuwa wamefungwa wafunguliwe. Wale wenye dhambi waokolewe. Katika jina la Yesu. Nimemtuma na miujiza. Miujiza ya kiajabu. Ifanyike katika jina la Yesu. Watu wafunguke macho. Viwete watepee. Katika jina la Yesu. Nimemtuma ukigia huo mchi. Ule shetani anatawala nguvu za giza siondoke kwa huo mji katika jina la Yesu. Nimemtuma na kipaji huo mji umkupali mapepo yote yule chini ya nyaozeni katika jina la Yesu. Mukifika hapo huo mji uwe under control in the name of Jesus. Nimemweka maneno kwa midomo yenu, wana mtafikia kwa crusade, wana mtafikia one on one, mkiwanenea mioyo yao inafunguka. Ninampokea Yesu katika jina la Yesu. Nimemwambia pia Biblia inasema, how beautiful are the feet of the saints. I declare your destiny to be beautified more and more in the name of Jesus. Munaenda kushirikia watu wengine, Mungu asifurikie mahitaji yenu katika jina la Yesu. Munaenda kusimama na watu wengine, Mungu asimame nanyi katika jina la Yesu. I pray for journey masses to and fro, and you are still there in the name of Jesus.